Sifuwe Yesu, na kusalimu sana ukiwa hapo nyumbani katika jina Yesu Kristo. Na Mungu akubariki sana, na Mungu akutende mambo mazuri sana. Nimewasalimu wote wale wananiangalia kuwa Pastor Cyrus na nyumba yako. May God bless you. Na Mungu atende mambo mazuri. Pastor Wabua akiwa kutusi na nyumba yake, may God bless you. Na salimu hata Pastor Mother na Pastor Nyaga, Pastor Washira, na wale wote ambao wananiangalia, mapastors wenzangu, may God bless you. Na Mungu awatende mambo mazuri sana. Wale who comment, wale hututumia kitu, siwezi nikasahau kushukuru, kwa sababu kuna watu wametayarishwa na Mungu kwa sababu ya hii mitandao. Vile unatuona life imegharimu, imetugharimu na inagharimu watu wengine. Kuna wale wanatushikilia sana. Nasema Mungu wa uzima awabariki, na Mungu awatende mambo mazuri sana. Shoshote umegalamika kwa mfuko wako, ukatoa kwa sababu pengine ya kutusaidia kununua mashini hizi, nasema Mungu akubariki na Mungu akutende mambo mazuri sana. Tunaamini Mungu sasa ile mashini tumebakisha ni ile kamera kubwa. Hiyo ndio tumebakisha peke yake, si mashini zingine zote tuko nazo. Nashukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu na Mungu ako na uwezo kwa kila mmoja wetu. Na nao pia hata wale mapasta wenzangu ambao unatamani kuhubiri injili na una hizi mashini, Mungu akubariki tu na Mungu akufungulie njia, ndio uweze kufikishia watu ujumbe, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. May God bless you. Nataka tuingie kwa neno la Mungu. Nasema Kristo ni Bwana, ameniokoa, amenihifadhi kutoka siku ya Jumapili wakati tulikuwa live. Amenilinda na amenihifadhi, nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Na nashukuru Mungu sana kwa wale wote wanaendelea kuombea nchi yetu. May God bless you. Wewe kama umepata nafasi ya kukuja mbele za Bwana, kuambia Mungu akubuke nchi yetu. Nakushukuru Mungu, nashukuru Mungu sana kwa sababu yako, kwa sababu umekuwa pila kwa nchi yetu, ya kushikilia nchi yetu kwa maombi. Kwa hivyo nasema Mungu wa uzima akubariki, na Mungu wa uzima akutende mambo mazuri sana. So nataka leo tusikie neno la Mungu. Sijasimama leo, nataka tufunzane kidogo. Ninajua Mwenyezi Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana.
na Mungu atakuinua sana. Kwa hivyo nakualika sana kwa neno la Mungu la siku ya leo. Ni mashini yangu nilikuwa naangalia hapa. Najua ni vizuri hata mimi nijione vile nasema hapo, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri. So leo tunataka tufunzane, wewe uko hapo nyumbani, nataka tufunzane, na kile ninaweza kukuomba tu wewe uko hapo nyumbani, uko na group ya Facebook ambao pengine wewe umeshiriki ama uko na group fulani aidha ni ya mahubiri, ile group wewe ambao unakuaga ndani, ni vizuri sana uweze kushare hii neno la Mungu, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale hushia. Kuna wale ambao wako kwa mitandao, wako na magroups mingi za ijiri, za siasa, hata saa hizo za group za siasa. Share hii neno la Mungu, watu waweze kusikiliza neno la Mungu. Na mimi najua Mwenyezi Mungu atakubariki sana na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Share, washa tuhubiri ijiri ya Kristo. Hata kama makanisa hawatu waedi kwa makanisa, tuko sisi tuko na uwezo ule Mungu ametupatia. Wewe ukishare kuna kitu itakukost kushare kwa group fulani, share kwa your friend aweze kufikiwa na ujumbe wa Bwana. Ndio shetani ajue ya kwamba hata kama alikuwa anafanya sarakasi zake neno la Mungu lisienee, bado ukute ya kwamba tunaendelea kupeleka neno la Mungu mbele, na Mungu atakubariki na Mungu atakupenda mambo mazuri sana. Ninaona kuna watu hapa kwanza wame tayari kwa share like hii ya kwanza. Naona mama Frido hapa, Kedi, Mungu akubariki sana. Kuna mwingine anaitwa Peter Nice, na kuona mama Timo, na kuona uko ndani. May God bless you, may God bless you, na uendelee kutumia watu wale wengine waweze kutuwash. Naona Pastor Savania ako ndani, muona kwa mtandao. May God bless you, na Mungu awatende mambo mazuri sana, Mungu akuinue sana. Wewe ambao unaendelea kuingia kwa mtandao, tunakukaribisha sana tuweze kusikia neno la Mungu pamoja, na Mungu atakubariki. Na uko hapo nyumbani, kuna ombi ungetaka niombe after nikimaliza kuhubiri hapa ama nikianza kufunza, kuna namba inapita hapo mbele hapo chini. Hiyo namba ni yangu binafsi, it is my private number, sifishagi namba yangu. Kwa hivyo nimekuambia unaweza kuja, unaweza kupiga hiyo simu ama unitumie ka SMS nikukumbuke, ama kuna jambo ungetaka tukumbuke pamoja kama la nchi yetu. Sasa hivi tunakumbuka mambo ya corona, kuna jambo lingine pengine wewe ungetaka tukumbuke pamoja, unaweza kunitumia ka SMS hapo, na Mungu atakubariki. Ama uandike tu kwa hii Facebook hapa, uniandikie hapo, nitaisoma na Mungu atakubariki sana, Mungu atakutenda mambo mazuri sana. May God bless you, may God bless you. Leo nataka tuongee kuhusu ulimi, the power of the tongue. Hiyo ndio sermon yetu ya siku ya leo, na najua Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Nguvu zilizo ndani ya ulimi wako, kwa sababu kila ulimi uko na nguvu. Na ulimi ni kiumbe ambacho kimetengenezwa na Mungu cha kusaidia. Ulimi ni kitu ambacho kimetengenezwa na Mungu, number one, amekuwekea pale, ukimeza kitu inakuwa na uwezo wa kushika, kudetect. Kama kuna kitu kibaya unameza kwa tumbo yako, kama kuna kitu kizuri unameza kwa kinaenda kwa tumbo, kama kuna kitu kibaya unameza kinaenda kwa tumbo, ulimi unakuambiaga ya kwamba kuna kitu ambacho kinakaa fulani kiko ndani ya tumbo, kiko ndani ya kinywa chako. Kwa hivyo leo nataka tuongee kuhusu ulimi, na mimi najua Mwenyezi Mungu atakubariki na Mwenyezi Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Kwa hivyo mimi nataka leo tuingie kwenye kitabu ni Yesu alisema, nitasoma hiyo ya John 6:63, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Tena kuna neno lingine tutasoma, najua tutapita kwa maandiko, tushabue kidogo ndio at least tuhakishie kwamba tumetoka na lile neno Mwenyezi Mungu alikuwa anataka tulisikie kwa sababu ya siku ya leo. Na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Hapa ni Yesu alikuwa anaongea. Naanzaga na mafunzo ya Yesu kwanza. Kabla niingie kwa maandiko mengine, natakaga kwanza kuingia kwa New Testament, sababu hii ndio imetubebea mambo yetu, na hii ndio imetubebea mambo mazuri, na hii ndio kukumbukwa kwetu. Kwa hivyo Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Ni kwenye Yohana Mtakatifu 6 ama Yohana Mtakatifu 6 mstari wake ni wa 63, na utabarikiwa sana na Bwana. Haya ni maneno Yesu aliongea. Ni Yesu aliongea maneno haya. Akasema hivi, Yohana 6 mstari wake na wa 63 anasema, roho ndio itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Hebu sikiliza hapa vile Yesu anaambia watu.
ya kwamba maneno haya mimi nawaambia ni roho. Na hivi ndivyo kuko. Ya kwamba kila neno linalotamka na linapitia linatolewa na ulimi wako inakuwaga ni roho. Na washa ni kuadai kwanza ni kuwekea platform nzuri sana. Ni kuambia ya kwamba ulimi wako una play part kubwa sana kwa maisha yako. Ulimi wako una play part kubwa sana kwa ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Vile unataka kuwa kesho unatengenezaga na ulimi wako. Kile unataka Mungu akuja kubariki nacho unatengenezaga tu na ulimi wako. Washa ni kuambia hivi. Na ndio unaona Yesu anaambia watu hapa ya kwamba maneno yale mimi nawaambia ni roho. Kila neno nawaambia it is a spirit. Ya kwamba sio kitu tu kinatoka. Kwa hivyo kile ambacho wewe unakiri ndani ya ulimi wako na ndio unasikia kwenye kitabu cha Proverb inasema nguvu za kuishi na nguvu za kifo zimebebwa na ulimi wako. Ulimi wako uko na nguvu, ulimi wako uko na upako. Ulimi wako ndio industry ile inaedaga kutengeneza makombora ya kumpiga shetani. Ulimi wako ndio industry ile inaedaga wakati unaenda kwa Mungu ni makobo, ni mambo ambayo inatengenezewa kwa ulimi wako unaenda kuitaja mbele za Mungu naye Mungu anakutimizia. Nataka nikwambie kaulimi yaka unaona kama kakagu ni kadogo ya kwamba kamebeba mambo mengi sana. Kamebeba ushindi, kamebeba downfall, kamebeba kifo, kamebeba laana, kamebeba baraka, kamebeba miujisa. Ulimi umebeba kufaulu, ulimi umebeba kuinuliwa kupitia kwa ulimi wako. Washa nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo, wewe unaniangalia siku ya leo. Yesu anaambia watu ya kwamba maneno yale mimi nawaambia sio ya kwamba ni kitu inapita kama upepo. Yale maneno natoa ndani yenu ni roho. It is a spirit. Ya kwamba ukisikia Yesu akisema ya kwamba wewe upebarikiwa, neno la Mungu linasema utabarikiwa, sio neno tu linapita tu namna hiyo. Ni roho, it is a spirit. Hiyo neno ambayo limetajwa mahali pale, ile neno limesema ya kwamba utabarikiwa. Kuna hiyo spirit iko juu yako ya kubarikiwa. Ukisikia neno la Mungu likisema ya kwamba utapona, ama neno la Mungu lipite kwako akisema ya kwamba atakuponya, it is a spirit iko juu yako ya kukuponya. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie hivi siku ya leo na tunaongea. Nguvu zilizo ndani ya ulimi wako. Kwa sababu watu wengi hawajui ya kwamba wamebeba positive things and negative things. Inakutegemea wewe ya kwamba ni nini ambacho wewe ambao unatamka ndani ya ulimi wako. Kuna watu hupenda sana kutamka tu mambo mabaya. Kuna anointing ya Mungu hukaa ndani ya huwekwa sana ndani ya ulimi. Na ndio unasikia kama watumishi wa Mungu akisema receive, kuna kitu ambacho wewe utapokea kutoka kwa ufalme wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akikuogeresha ugeresha aga yako aseme kuanzia siku ya leo nimebadilisha yale mambo umekuwa ukipitia ya vita na mambo mazito, ameibadilisha, aseme nimeibadilisha na nimekurudisha kwa baraka zako. Kuanzia hapo unakutaga in the spiritual world, kuna kitu kimebadilika ndani ya maisha yako. Ya kwamba kuna njia umetengenezewa, njia ingine mpya. Ukisikia kuhani akikwambia kuanzia siku ya leo nimetangaza hautalia tena, nimetangaza hautaenda chini tena, nimetangaza ya kwamba hautapigwa tena, na aseme jambo lingine akuondolee hilo lilikuwa libaya, aseme kuanzia siku ya leo nimeamrisha amani ya Bwana iwe juu yako, nimeamrisha baraka za Bwana ziwe juu yako. Kwa sababu anointing inapitia kwa ulimi, anasema hii maneno, anasema ni roho. It is a spirit anatuma kwako. It is a spirit anakuunganisha nayo ya baraka, ya kukutoa kwa mashida na matatizo. Yani ulimi wake unatumiwa, hiyo anointing ikikuja kwako inabadilishaga mambo. Na ujue ulimi hutumiwa na watu wa Mungu, ulimi hutumiwa na watu walio kwa ufalme wa shetani. Washawi wakikukasi wanatumiaga ulimi. Hata kama wataenda kwa madhabahu zao zile za manyungu, waite mizimu, waanze kutaja jina lako, ujue ya kwamba roho yule atakayefuata kile kitakufuata ni yale maneno yule muganga atatoa. Anatoa mambo negative kwa maisha ya watu. Lakini kwa watumishi wa Mungu, sisi tumeitwa na Mungu tuweze kuwabariki. Hatujaitwa kulaani. Na ndio unasikiaga ya kwamba
maneno yale tunatoaga sana ndani yetu kwa watu wetu wale ambao wanasikiliza ujumbe wa Bwana ni ya kubariki, ya kutia watu moyo, ya kuinua watu, ya kufugulishia watu njia, ya kuambia waliosahaulika kwamba mtakumbukwa. Yani Mungu ameweka upako ndani yetu wa kubariki, sio wa kulaani. Hebu kumbuka kwenye maandiko, nikurudishe nyuma kidogo, mahali ambapo mtu anaitwa Balaki na Balaam. Wakati Balak alipoangalia kaona waene wa Israeli kuna mahali wamejenga camp, alienda kutafuta huyu nabii ndio aweze kukuja kulaani wana wa Israeli. Lakini nataka ukumbuke jambo moja, ya kwamba Balaam hata kama kuna sacrifices zikitakuja kutolewa saba, kile atakachotoa kwa ulimi wako ndio kinagojewa na Balak, kwa sababu Balak hakuwa na uwezo wa kulaani wale watu. Balak ulimi wake haukuwa na uwezo wa kuweza kuongea kwa anga ndio ile laana ifikie wana wa Israeli. Uwezo ulikuwa kwa ule nabii. Wacha nikwambie. Lakini wakati huyu Balaam alikuja kulaani wana wa Israeli, Mungu alimuongelesha akamwambia hivi, akamuuliza swali. Nani anaweza kulaani wale ambao mimi Mwenyezi Mungu nimewabariki? Wacha nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Sisi tunaitwa na Mungu tukubariki. Anointing iliyowekwa ndani yangu sio ya kulaani mtu yoyote. Siwezi nikalaani mwenye dhambi. Siwezi nikalaani mtu yoyote kwa sababu nakuhitaji sana kwa ufalme wa Mungu. Mimi ile ule anointing imewekwa ndani yangu ni ya kutangaza baraka kwa maisha yako. Ni ya kutangaza ushindi kwa maisha yako. Ni ya kutangaza Mungu akufungulie njia na akufungulie milango. Hiyo ndio anointing ile Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi. Leo tunaongea, leo sikuhubiri. Leo tunaongea tufunzane na utabarikiwa sana na Bwana. Kuna watu ambao wako na mazoea ya kutajaga tu watu wale wengine na mambo mabaya. Ujue anointing iliyowekwa ndani ya ule mtu na shetani ni anointing ya kishetani ya kulaani watu. Ni anointing ya kuongeaga tu mambo ya watu, negative things. Yaani yule mtu ndani ya ulimi wake hakuna kitu kizuri anaweza ongea cha mtu. Anaongeaga tu mambo mabaya. Na leo nimekuja tuweze kuongea kuhusu nguvu za ulimi zilizo ndani ya ulimi wako. Kwa sababu usipojielewa, wewe unaweza kufuga maisha yako kupitia kwa ulimi wako. Unaweza kufuga maisha yako kupitia kwa yale mambo wewe unaongea na kinywa chako. Unaweza kufuga biashara yako kupitia vile wewe hiyo nyimbo unaibaga watu. Unasikia mtu akisema kumekauka. Na wewe unaanza kuiba hiyo wimbo kumekauka, kumekauka, kumekauka. So kwenye ufalme wa shetani, sikia nikwambie na nikupatie siri. Kwa ufalme wa Mungu, ulimi wako unagojewa na falme mbili. Kuna ufalme wa shetani unagojea maneno yale utaashiria kutoka ndani ya ulimi wako. Na kuna ufalme wa Mungu unagojaga yale maneno itatoka kwa ulimi wako. Ukiongea positive things inaingia kwa ufalme wa Mungu. Ukiongea negative things, malaika wa kishetani wanagojea yale maneno akawafanyishe kazi. Na ndio unakuta kuna watu wengi sana wameokoka, lakini madhabo inakuaga ndani yao ni ya kipepo, ni ya kishetani. Sababu shetani anawatumiaga sana kuombeana mambo mabaya, kutakiana mambo mabaya. Ulimi wake unakuaga ni silaha ya shetani ya kubomoa wa Kristo. Ulimi wake unakuaga ni silaha ya shetani ya kuongea mambo mabaya kwa wale watu ambao wanaitanishwa na Mungu na wako ndani ya makanisa hata wameokoka. Tena nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Train ulimi wako kuongea mambo positive. Train ulimi wako kuongea mambo yale ambayo yanatokana na mambo ya Mungu. Kwa sababu vile wewe unaongea hivyo ndivyo nakuaga. Kuna mtu hata leo ukikutana na ye hawezi kukuambia mambo mazuri ya mtu. Anakuambia tu mabaya yale aliyasikia. Mimi nisikia huyo, mimi nisikia huyo, mambo mabaya, mambo mabaya. Na ujue ya kwamba kama kuna kitu kudefile anointing iliyo ndani ya ulimi wa mtu, ni nabawani gossip, mushene. Mushene unapitia kwa ulimi wa watu. Huwa una defile anointing ile Mungu anapea mtu kwa ulimi wako. Na washa nikwambia ukitraini ulimi wako kuongeaga mambo mazuri, kuongeaga mambo ya kujenga, kuongeaga mambo ya kuinua, kuongeaga mambo ya kubariki, hivyo ndio madhabahu yako upande wa Mungu inakuaga juu sana. Lakini watu wengi sana walipatia shetani nafasi siku ya leo. Huwa wamejenga madhabahu kubwa sana ya shetani kupitia kwa dimi zao. Watu wengi sana siku hizi, sikiliza nikwambie, hawatakai kusikia kuna mtu ameweka biashara mpya, wako na kinyongo. Hawatakai kusikia mtu anaolewa, wako na kinyongo.
Hawatakai kusikia kuna mtu anaenda ngambo, wako na kinyongo. Hawatakai kusikia kuna mtu anajenga kanyumba, wako na kijongo. Hawatakai kusikia uko na customer, wako na kinyongo. So kwa sababu hiyo kitu iko ndani yao, the spirit of Cain, shetani atatumia ulimi wao watoe maneno, washirie maneno, na ile maneno wataashiria itakuwa kama niko bora kwa kasi yako. Lazima na wewe uwe na factory mzuri sana ukiwa Mkristo ya kujenga makobora na ulimi wako. Wakati unasikia ya kwamba unaongea maneno, Yakobo unataja maandiko Isaia 54 mlango wa 17. Yaani unasikia unasema ya kwamba Isaia 54:17, hakuna silaha yoyote itakayoinuliwa kinyume na maisha yangu itafaulu. Hakuna silaha yoyote itakayoinuliwa kinyume na watu wa Mungu itafaulu. Yaani wewe ulimi wako unatengeneza makobora sasa ya kupigana na kila upinzani ule ambao utaashiriwa kwa ufalme wa Mungu, ule ufalme, yani makobora yataashiriwa kutoka kwa ufalme wa shetani ukipiga watu wa Mungu. Na wewe unatengeneza yako. Wakati unasema ya kwamba nimeashiria makobora ya moto kwa ufalme wa waganga, kwa ufalme wa washawi, kwa ufalme wa divina, ya kwamba mtu wote anataja jina langu kwa ufalme wa shetani, nimeashiria kobora la moto. Ujue na ulimi wako sasa unaigiaga, unakupeleka kwa warfare, kushusha kila misingi, kila madhabahu, kila mazigaombwe, shoshote ambao shetani alikuwa ametega kwa sababu ya kinyume na maisha yako, na wewe unatuma kobora za Mungu, za ufalme wa Mungu. Washa nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Angalia sana ulimi wako. Ulimi wako nimekuambia tena umebeba ushindi mkubwa sana ndani ya maisha yako. Ulimi wako umebeba kufaulu. Ulimi wako umebeba kuinuliwa kwingi. Ulimi wako umebeba masomo ya watoto wa faulu. Ulimi wako pande hii nyingine ya shetani umebeba downfall. Ulimi wako umebeba kilio. Ulimi wako umebeba mashida. Ulimi wako umebeba maskini. Ulimi wako umebeba kubeboka kwa doa. Katika jina la Yesu Kristo, mimi nataka nikupatie for example moja ya watu wa siku hizi. Kama saa hii watu wengi wakikosana kwa manyumba, unasikia mtu anaedaga pale anaweka kwa kawimbo ya kukatakata huyu mwingine mpatina wake. Mtu anaweka kwa, anaweza kuweka kawimbo tu, kawiko kawimbo kwa sababu pengine mmekosana kwa nyumba na bibi yako ama na bwana yako, unaenda unaweka kawimbo ule asikilize, kaweze kumkera. Unasikia mama anaanza kuiba, fafa twele liegige, fafa twele liegige, niguo tuthereme. Kitu ya kwanza unaharibu wimbo wa mtu aliibia Mungu. Na wewe unaiba ukiwa na kusudi, wewe unakatakata ule hata ya kwamba mzee aondolewe. Huyu ndiye anaitwa gige, mzee ndiye anaitwa locust. Ya kwamba wewe hauibi wimbo ya kwamba ikuje ibariki, ikubariki ama ibariki mzee. Ni kukatakata, unamkatakata, unaimba hii wimbo, umeibisha hii wimbo ukiwa against your marriage. Ujue ya kwamba unapatia number one shetani nafasi ya kuja kubomoa hii marriage. Unapatia shetani nafasi ya kuja kuua mzee wako mapema, kwa sababu ile wimbo unamuibishia pale iko na roho. Wewe unamwambia, unaiba fafa tuhere liegie, ni vile utaji jina lake. Mzee naye akisikia hii wimbo anakuja naye na yake, anakuja na yake, ataenda atoe yake, akuje na wimbo wake wa kukatakata, akuje na wimbo mwingine. Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu. Unasikia ya mzee? Mzee naye anasema ya kwamba huyu bibi wako na yeye sio ndoto yake, alikosea njia. Kwa hivyo unakuta ya kwamba kupitia kwa kile ambacho maneno ambao mnaashiria kwa hii nyumba, mmepatia shetani nafasi kubwa sana ya kuja kuwabomoa. Mama anasema fafa twele liegie, nikimuthe hindi okirerwo guo, fafa twele liegie, niguo tuthereme, fafa twele liegie. Wewe unaki agokage kiralo wake, anasema hi sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu. Yani mzee naye anasema hii sio ndoto yake, kuwa na familia kama hii, kuwa na mke kama huyu kisirani sio ndoto yake. Mama anasema na mimi kuwa na mzee kama huyu kisirani sio ndoto yangu. Washeni niwaambie hivi, maneno ambayo mnapatia nafasi ndani ya maisha yenu huwa ina prepart kubwa sana vile mtakuwa kesho. Na ndio unakuta siku ya leo ya kwamba watu wengi sana, midomo ya watu sana huwa inabomoa manyumba. Munaitana majina, munapigana, munalaluana kwa ploti kila siku, mtakuwa mnaambiana maneno.
kwa sababu ya nini? Mdomo, kuna maneno ambayo ulimi ulitumiwa na shetani ulete maneno. Mama anauliza mzee, wewe ni mzee namba gapi? Wewe ni mzee namba gapi? Hivyo ndio mama anauliza mzee. Mzee naye kwa sababu wanaume hawajui kuongea, hawajui kurudisha maneno, unasikia kwamba vita imetokezea kwa boma. Unasikia maneno yale watu wanaongea. Wewe unakaa. Ebu kubuka wakati ya baba ulikuwa mnapendana. Ile maneno mlikuwa mnaambiana kwa hii doa. Vile ulikuwa unamwambia wewe mzee. Ebu mzee kubuka vile ulikuwa unadanganya huyu bibi yako. Baba unamuita kisirani. Ebu fikiria wewe sister, unaita wewe mzee wako kisirani. Ile maneno ulikuwa unamwambia mazuri mazuri wakati mlikuwa mnapendana. Yalienda wapi? Kwa sababu hiyo ndio kitu shetani ameangalia sana kwa maisha yetu. Hii ndio jambo shetani amefanya akapata nafasi sana kututumia kombora tukiwa kwa doa. Tukiwa kwa relationship, tunaibiana manyimbo za kukatakatana. Unakata mwenzako, mimi nakata mwenzangu. Unakuta ya kwamba dakika ya mwisho hiyo boma imebomoka. Hiyo boma unakuta ya kwamba imebomoka kabisa. Mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ni wewe utaangalia ulimi wako, sababu ulimi unaweza ukakuletea baraka mingi sana. Ukiingia kwa biashara yako siku ya leo, useme nimeamurisha kwenye aga ya kiroho katika jina la Yesu Kristo, nimeita makastoma wakuje. Kwa sababu kuna roho imeshukua hiyo maneno, utakuta ya kwamba kwa biashara yako kuna mambo mazuri sana Mungu amekuletea. Ukienda pale kazini kwako uanze kusema watu kwangu hawakujaji, watu kwangu hawanuliagi, watu hawaoni vitu zangu, na kuambia shetani anashukua hiyo maneno, utashida umekaukiwa siku mzima. Nataka nikuambie hivi, ukitaka kunawiri kwa maisha yako, ukitaka kujenga nyumba yako, ukitaka kujenga relationship yako, ukitaka kujenga anointing iliyo ndani yako, tumia ulimi wako vizuri. Ulimi ni kakiube kadogo, lakini kanakuwaka kama moto, vile unaweza kuwakisha moto kwa kishaka. Abu angalia usabasi, mushene. Mtu mmoja anaanzaga kakitu ya uongo, anasema anabia mwenzake, haki niliona mtu mfulani mahali. Ama unasikia mtu anakuja anakuambia, haki nimeona bwana yako mahali wakiwa na mtu fulani, lakini usiseme ni mimi. Wewe unaenda kwa nyumba. Mwingine anaenda anamwambia mwenzake, haki niona mtu fulani mahali, lakini wacha usiseme ni mimi nimekwambia. Lakini sasa angalia hii maneno, kwa sababu ni ya uogo uogo, hakuna mtu anatakaga ajulikane ni alisema. Sababu ni maneno hayana msingi. Na ndio nakutaka hata ukienda kwa wakati wa mama anapigana mambo ya mshenzi, hata ujaribu kutafuta mahali imetoka, huwezi ukapata. Ulimi ndio sehemu kubwa sana shetani anatumia kwa maisha ya watu. Unaweza kujenga watoto wako na ujenge destiny yao kule mbele, wewe watu wa kuheshimiwa kupitia kwa ulimi wako. Unakiri, unasema watoto wangu hawatakuwa mkia vile Biblia inasema kwenye Deuteronomy 28. Watakuwa wa kwanza. Yani utakuta ya kwamba hata kama walikuwa na kisirani ya kifamilia inawafuata. Kuna mtu wako anasikia masomo, aidha mama yako au baba yako, hata kama walikuwa na phone na hiyo kisirani, wewe utawatoa kwa ile kisirani, na wewe unawaigiza kwa anointing nyingine ya kusikia masomo. Kuna wengine unaita mtoto wako ubwa, wewe unaita mtoto wako ngombe, unaita mtoto wako mjiga. Washa nikwambie hivi, kile unaweka ndani ya mtoto wako ndio anaitengia ubwa. Kwa hivyo siku moja ukisikia akibweka, usishinde kwa nini anabweka kwa masomo. Akienda kuandika kitu hakuna kitu anasikia. Ng'ombe ukiipatia kalamu yeyote kaandika. Ubwa hata ikasomeshwa ile German Shepherd, hata izomeshewe Israeli, haiwezi kashika kalamu hivi iandike. Na ndio nakuta watoto wetu tumewawekelea maroho ambao hawakuwa nao kupitia kwa ile majina ambao tunawaita. Naomba sana ulimi wako wewe mzazi, ujue Biblia inasema ya kwamba mzazi ni Mungu wa pili. Mzazi ni Mungu wa pili. Kile utaashiria kwa watoto wako, hivyo ndio wanakuaga. Angalia wale watu ambao wanaashiria mambo mema kwa watoto wao, wanakujaga kuwa watu wa kutarajiwa, wa kubariki na kuinuliwa na kuinua watu wale wengine. Washa nikwambie hivi, wewe una shida ukiita mtoto majina mabaya mabaya. Ubwa haiwezi kazaa paka. Ng'ombe haiwezi kazaa busi. Kile unaita mtoto wako ni kile ambacho wewe mwenyewe uko. Kama mtoto wako unajua unataka awe na fisha mzuri, muogeleshe mambo mazuri na atakuja kukua hivyo unamuogelesha. Lakini ukimuita mjinga,
Usikubali, usikufikiria ati kuna siku atakuja na sahani akwambie ati ni present nimepewa shule kwa sababu ya kupita hesabu. Na kuambia atakuaga namba moja kule kwa mkia na kule nyuma. Lakini ukimtajia mambo mazuri ndani yake, unamwambia hata kama ameanguka leo mtihani, unamwambia washa ni kuambia wewe Lucy, wewe ni mwelefu kushinda hao watoto wengine wote. Wewe ni mwelefu. Wewe utakuja utasoma, utakuja kuwa pilot, utakuja kuwa daktari, utakuja kuwa engineer. Na kuambia hata kama ameanguka mtihani ule amefanya, huyo mtoto ile maneno umeongea ni mazito sana kwa aga yake. Itaenda kubadilisha hiyo kaujika shetani alikuwa ameweka ndio aanguka mtihani. Kesho yake atakuwa mtu mzuri wa kutarajiwa. Mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuambie hivi. Na please wacha kunipigia simu saa hii. Wacha tumalize na utabarikiwa. Sikiliza nikuambie. Kile ambacho unataka kuwa kesho kiko hapa kwa ulimi wako. Kila unataka kwa Mungu kiko hapa kwa ulimi. Ile baraka wewe unatamani. Unatamani mzee anakaaje hapa kwa ulimi wako. Unatamani biashara inakaaje iko hapa kwa ulimi wako. Unataka kufaulu kwa njia gani iko kwa ulimi wako. Tengeneza ulimi wako wewe mpendwa. Unaweza kuwa unaishi maisha ya kusabaratika lakini ni kwa sababu ya ulimi wako. Ulimi wako unakusabaratisha. Kwa sababu hakuna kitu positive ulimi wako unatoa. Mimi nakuongelesha leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe unasikia ujumbe huu. Leo nilikuwa nataka nikujulishe uwezo uliye ndani ya ulimi. Ya kwamba kwa ulimi wako Mungu anaweza kukutengenezea njia. Unasema mimi nimeamrisha. Mimi kesho kuna mlango wangu utafunguka wa kifedha. Kuna mlango natarajia. Na hata hakuna mlango unatarajia, lakini kwa sababu ulimi uko na anointing, unatengeneza hiyo kitu kwenye ulimi wangu wa kiroho in the spiritual world. Mimi nataka nikuambie hivi siku ya leo. Tengeneza mambo mazuri kwa maisha yako. Tengeneza mambo mazuri kwa haga yako. Tengeneza mambo mazuri kwa boma yako. Hata kama mzee ni mlevi leo, unamwambia mimi najua siku moja wewe utakuwa pastor. Mimi najua siku moja utahubiria watu injili. Na saa hiyo ni mlevi. Unatengeneza aga mzuri kwa maisha yake. Hata kama anapiga makelele, unamwambia mimi najua my sweetheart, my darling. Mai hizo tunaitanaga kule. Kuna wakati tunaitana na kule majina mazuri mazuri mazuri. Hata kuna wengine wanakuita wanaitanaga sweet mad van tropical, which is very good. Ama mtu anakuita sweetheart. Ama darling. Ama unamwambia nikikuona, wewe ndio unajuaga vile unafanyaga. Hiyo maneno mazuri mazuri, kwani ni shetani aliyatoa akaipeleka wapi? Kwa sababu hii ndio sehemu moja ambapo doa zimebomoka. Kwa sababu yale mambo mazuri sana Mungu alikuwa ameweka ndani yetu, shetani alibadilisha akaweka mambo yake. Shetani alibadilisha akaweka maneno yake. Sasa ile sisi tunatoa ndani yetu ni maneno ya kishetani. Maneno yetu yale mazuri yaliondolewa. Hata kama mzee wako anachelewa kuja usiku, acha nikuongeleshe wewe mama. Nataka uwe kama mke wa Nabali. Na mke wa Nabali alijua bwana yake ni mjiga. Lakini alienda mbele za mfalme na akamsihi. Kwa sababu ya mume wake asiuawe. Nataka ujue ya kwamba wewe mama nyumba yako ni wewe utajenga, sio majirani. Majirani ni majirani, wacha nikwambie mpira wa doa unapigwa na watu wawili. Wacha nikwambie hivi. Hao wengine ni mashabiki. Hao wengine wanakuwa mashabiki. Wacha kusikiliza vile watu wanasema kwa kule kwa majirani yako, unakuja kufanya practice kwa nyumba yako. Wengine unasikia wakisema, mimi mume wangu kama hawezi ninunulia kidege 6000, mimi siwezi nikamuita my husband. Na kwambie wewe ni mjiga wa mwisho. Washa nikwambie, kila mtu Mungu amemtengeneza kwa njia zake. Na hatuwezi tukatoshana. Kuna mtu leo ananunulia bibi yake nguo ya Gikomba ili ya mtumba, lakini unakuta wamependana kabisa yao yote. Kwa sababu number one, yule bibi yako na hekima, hajavalio pesa ya mzee wake, anavalio upendo, anavalio doa, anavalio maisha ya kesho. Washa nikwambie, kwa sababu watu wanaenda, unakuta mtu kwake ananunua kafuriji wewe mama. Wewe ukiona kafuriji kwa nyumba yako, kwa nyumba ya mwenzio, unaenda kuambia kuuliza mzee wako, wewe ni mzee na bagapi? Hauwezi hata kuninunulia fridge. Na kuuliza hivi. Watoto wanasoma. Mnalipa nyumba. Mnataka kuweka kitu kwa sababu ya kukula kesho. Mzee ako na hiyo hekima lakini wewe hauna.
anashindwa friji ni ya kazi gani kwa wakati huu? Kwa sababu watoto wanataka kusoma kesho, corona itaisha. Na watoto watarudi shule, na wanataka pesa. Nyumba, wale president alikataa kukwambia wao watu wetu wakose kutulipisha manyumba. Kwa hivyo manyumba tunalipa tu. Mzee ana invest kwa sababu ya maisha yako ya kesho. Na wewe unaona friji ya kuweka gireli. Nataka, Biblia inasema ya kwamba, mama ambaye ako na hekima hujenga nyumba yake na mikono yake. Lakini yule ambaye hana hekima, yeye hubomoa nyumba yake na mikono yake. It is upon you. Yale maneno utakuja kuogea itafanya nyumba yako iendelee ama nyumba yako iishe. Na hautakuja kulaumu Mungu. Na ndio unakuta watu wengi sana wanabomoa nyumba zao, tena wanakuja kuambia mtumishi wa Mungu, "Obea mzee wangu arudi." Kwa sababu wewe ulimi wako uliutumia kishetani kufukuza yule mzee, kumuonyesha ya kwamba hana maana kwa familia yako ama kwa nyumba yako. Na unakuta ya kwamba yule mzee umemuondoa na nyumba, kwa nyumba yako, na maneno yale unaogea. Ongea maneno mazuri. Ndio amekosea. Ndio anakunywa pombe. Ndio ameingia saa 9 usiku. Lakini maneno yale utatengeneza, unamuogelesha tu akiwa amelala hapo. Kuna mama mmoja alinipatia ushuhuda wake, ndio bwana yake akuja aokoke. Akaniambia bwana yake alikuwa anakuja asubuhi. Na siku moja nikawa napatia kwa watu mafuta hapa, anointing. Huwa nawapatia anointing oil. Nawapatiaga mafuta, na kupatia siku uziagi, na kupatiaga free of charge wakati kanisa haikuwa imefungwa. Akaniambia yeye alichukua hatua ya imani. Akawa tu anaobea mafuta, akipika chai, anapelekea mzee. Anaogea maneno ya upendo kwa ile chai. Wacha kwa mzee sasa kule mzee yako, kwa chai. Ana anoint ile chai. Anasema wewe ni wangu katika jina la Yesu. Hatutashia upendo wetu katikati yetu na mtu mwingine. Wewe hautashia mtu mwingine na mimi. Vile Mungu alituunganisha, hakuna mtu mwingine ataingia katikati. Yule mzee alienda hivyo akiwa anakunywa ile chai. Akaendelea kukunywa pombe. Ikafika mahali akikunywa pombe anatapika. Akikunywa pombe atatapika, akatapika. Wakati alienda hospitali akakuta daktari alikuwa anatayarishwa na Mungu. Akaambia ujue hii pombe imeanza kukudhuru wewe, na ukiendelea kukunywa pombe utakufa. Washa nikuambie hivi. Imani iliyokuwa ndani ya ule mama ilifanya kazi na maombi yake. Sababu hakutumia ujinga. Hakutumia kukosa werefu. Aliongea maneno mazuri sana kwa mzee wake. Akasema ya kwamba wewe ni wangu. Akajegia ule mume wake madhabahu ya Mungu. Yule mume siku ya leo aliokoka. Nataka nikuambie hivi siku ya leo. Na hata wewe mzee unaangalia, unaona bibi yako ni kizirani. Uko na uwezo wa kumhubia maneno mazuri na kusema mambo mazuri sana. Mwambie sweetheart, kwa nini umebadilika? Sweetheart si kama vile nilikuoa. Sweetheart, muite majina mazuri mazuri mazuri. Muite mazuri, hakuna mtu atakuuliza. Hiyo ni majina mazuri. Muite ile unasikia kwamba ukimuita atafurahia. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba zile ndoa tuko nazo zimesimama, maisha yetu yamesimama. Lakini wewe ukikubali kutumwa na shetani, uwe mshawi kwa nyumba yako, utakuta ya kwamba akikuja unamuita majina. Wewe ni mshawi kwa nyumba yako. Your wish in your own house. Hakuna shetani yako ndani ya wewe. Ndiye mshawi kwa nyumba yako. Wewe ndiye mshawi kwa mali yako. Wewe ndiye mshawi kwa kazi yako, kwa sababu ya yale maneno wewe unatumia. Tumia maneno yako mzuri. Washa nikuambie hivi. Nilikuambia siku moja nataka uangalie wanasiasa. Wanasiasa wanakuwaga wajaja sana, kwa sababu wanajuaga mambo ya kushika watu wakupigia kule na kuwaga kwa ulimi. Inakuwaga hapa. Ndio unakuja wanaweza tumia ukola wa uongo. Wanaweza tumia mambo, lakini itoke maneno. Wanaongeaga kitu ambacho kitafurahisha hao wanaishi wako hapo. Wakikuja idea ya kwenu wajue hamuna factory ya kahawa ama ya majani chai ama ya kitu ingine, wanaogeaga hiyo kitu mnataka. Kwa sababu wanajuaga ya kwamba anointing iliyo ndani ya ulimi ndio inafanyaga watu wakuje. Ile mambo utawaambia wakuje wafanye nini? Waongee, wafurahie. Wakikufurahisha kesho unaenda unampigia kura.
Ebu akuja siku moja mtu anataka kula, akuja aanze kusema, nyinyi watu wa hiki kijiji ni wajiga. Nyinyi watu wa hiki kijiji hamjasoma. Nyinyi watu wa hiki kijiji hata kule zenu hakuna kitu, huyo mtu amwezi mkampatia kula. Lakini atakuja na maneno mazuri mazuri. Maneno kila mmoja wenu atayafurahia. Kwa sababu anatumia ulimi wake kushika watu. Wacha nikwambie hivi. Tumia ulimi wako mzuri mpendwa. Hauna kazi. Tumia ulimi wako kutengeneza njia ya kazi. Unasema katika jina la Yesu Kristo, nimekuita wewe kazi yangu. Kuna jina, kuna kazi ambayo imeandikwa jina yangu. Hiyo kazi nimekuita ukuje kwa katika jina la Yesu. Unasema mimi sijaolewa, niko na miaka 40 kama Stefano. Mimi nimeita mzee wangu. Kuna mzee niliyokuwa nimeyatarishiwa na Mungu. Wewe mzee nimekuita, na wewe si mzee kisirani. Na wewe si mzee wa kunisubua. Na wewe si mzee wa kuja kunivunja moyo. Atakuja ule mzee ambao umetengeneza kule kwenye mhudumu wa kiroho. Unataka gari. Unataka ploti. Unataka kujenga. Kuna siku moja nilibeba mshanga wa kanisa hapa kwa imani. Nikaambia Mungu, hata saa hii unakuwa kwa nyumba. Nikaambia Mungu ya kwamba hii mshanga nimebeba ya kiwaja ya kanisa. Na hii mshanga, ile kiwaja utanipatia, nitaenda kuanoiti hiyo kiwaja. Imani yako, kile ambacho wewe una imani, unapitishaka kwa ulimi wako. Kile utaongea. Hebu angalia wewe unaniangalia. Joki naona unaniangalia hapo kwa hardware. Karona naona ukiniangalia ukiwa kwa nyumba yako. Wewe Angel, nimeona ukiniangalia, unaniangalia hapo. Wewe Kedi, unaniangalia hapo. Na waangalia sote nyote wale ambao unawaona hapo kwa mtandao na waona hapa kwa hii mashine. Sikia niwaambie. Anza kutumia ulimi wako kuita baraka za Mungu. Anza kutumia ulimi wako kutengeneza baraka kwa anga. Mimi nasemaga hivi, mimi sikusoma, nifika class 4. Nasemaga hivi na natengenezaga kwa anga. Ya kwamba nitaenda kuhubiria wasugu. Na mimi sijui Kiingereza. Ujue hivyo, lakini uwezi nisegenya nayo. Lakini natengenezaga kitu ambacho najua kwamba hii lazima itakuja kutimia. Siku moja nilishukua kagari nilikuwa na kaka bedisita fulani. Nikiwa pasta tu hivyo unaniona tu. Nikakuta kwa plot yetu kuna kagari kadogo kalikuwa kameagushwa kanakaa kama mouth hii mouth ya computer. Nilipochukua ile kagari hakakuwa na miguu, nikaona ikotupa kametupwa chini. So si kuiba, nimeiba gari ya mtu. Kale kato ya watoto. Nilipofika kwa nyumba yangu nikachukua mafuta. Nikachukua anointing oil. Nikakatia mafuta. Nikasema katika jina la Yesu Kristo, nimeita gari yangu ya kwanza. Sitaishi kwenda miguu nikutumikia Mungu. Sitaishi kwenda miguu. Kale kagari, na ukitaka nikuletee siku moja nitakuletea hapa kwa mtandao. Nitakuwa na kenyewe kwa nyumba. Nikakaanoiti kagari katoi. Nikaambia Mungu ya kwamba atengeneze njia na nikaita hiyo gari. Leo siendagi miguu. Sikia nikwambie hivi. Siendagi miguu leo, lakini katoi nakuwa nako kwa nyumba. Maneno yako ile wewe unaongea. Wewe unataka njia ya kwenda ngambo. Siwache kusema corona hatutaenda ngambo sana sababu corona tutaenda kukufa. Ati kukifunguliwa hatutaenda China, watu wanateso. Eh, ni mjiga. Hii ni kipindi ya corona itaisha. Wacha nikwambie hivi. Tengeneza anga ya kwenda Marekani. Uende utuletee dola. Tunataka dola. Tunataka mashini za kuhubiri. Tunataka magari milao. We, tengeneza anga yako hivi ya kwenda kutuletea milao tununue. Mimi nakwambia hivi, kesho yetu si kama leo. Kesho yetu ni mtakuwa mzuri sana. Kuna siku tutasihesabu hizi. Wacha sasa tunaiba mambo ya corona. Tengeneza anga yako saa hii ambapo mambo ni mabaya. Uitengeneze wakati mambo yatakuja kuisha. Utakuwa unaingia kwa hali mzuri kwa maisha yako. Na Mungu anakuja kukubariki na Mungu anakuja kutenda mambo mazuri. May God bless you so much. Amen and amen and amen. God bless you. God bless you. Shalom. Shalom, shalom.